Biblia jayo jitahidi ufike mbinguni juu. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. So tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutatua mizigo. Tulia kwake Yesu, usiku ukaribia, giza liko karibu. Tulia kwake Yesu, tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutatua mizigo. Tulia kwake Yesu, usiku ukaribia, giza liko karibu. Tulia kwake Yesu, usiku ukaribia, giza liko karibu. Tulia kwake Yesu. Wangwaitha tata ngochichare, ngochichare asamane. Zijimera makwete kare. Ea moyo mita makweli na makoro, kongya mosyoro kase Yesu. Ea moyo mita makweli na makoro, kongya mosyoro kase Yesu. Wango iga tata ngochichare, ngochichare asamare. Na toro rane na maminto mara ila zijimera makwete kare. Moyo mita makweli na makoro, kongya mosyoro kase Yesu. Ea moyo mita makweli na makoro, kongya mosyoro kase Yesu. Kila tiga korela Yesu na ya uweta makweli. Ase mchela ya masabo konga, wango iga tata na tutimuki. Kila tiga korela Yesu na ya uweta makweli. Ase mchela ya masabo konga, wango iga tata na tutimuki. Sabo, no, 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 no,
isabo. No bororo tibi koma ho. Kila tiga korela. Yeso na ya buweta makweli. Ase nchela ya masaba konga. Kongo iga tata na totimuki. Kila tiga korela. Yeso na ya buweta makweli. Ase nchela ya masaba konga. Kongo iga tata na totimuki. Sona ya mueta makweli asenchera ya masawa mito pamwega tata na totimoke kila tiga korela Yeso na ya buweta makweli Asenchera ya masaba konga Kwangwa iga tata na totimuki Kila tiga korela Yeso na ya buweta makweli Asenchera ya masaba konga Kwangwa iga tata na totimuki Kila tiga korela Yeso na ya buweta makweli Asenchera ya masawa mito pamwega tata na totimoke kira kira korela Yeso na ya buweta makweli Asenchera ya masawa mito pamwega tata na totimoke kira kira korela Yeso na ya buweta makweli Asenchera ya masawa mito pamwega tata na totimoke Nyendirinche nawate chimbabar nanka nayuruka ingi komochure waveri ambarore waberno kumbarore amona vende pamenye tororo ai ai rera poeti ense terina semeria Seyengo sangwere Aibe keyange Se chinchera chansi Eko nuge kouga Tomoroto tomonene Tore no mooko Tomenye te amo Korende wangoiga Gotiga natore Keroyo marare Ima sembera Otiga no buya, aserietare un monene. Ae ae lera, oye tige ense, terinago semeria, seyengo sanguere. Ae beke yange, se chinchera chonsi, eko nuge kuga, moroto ton monene. Chonsi ekonu ekubuga toto monene.
senseye abayibori bane barere n'obororo abana ba minto barere bakwe umya ebirero byabo bibe busa bitukerimo nino senseye abayibori bane barere n'obororo abana ba minto barere bakwe umya ebirero byabo bibe busa. Natimukire abana banitiga korera.
mani mana tega korera na timokire na timokire na timokire abairi tega korera na timokire na timokire na timokire omoga kone tega korera na timokire na timokire Oya, Morisia, Oya, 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 Oya,
Amen. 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 Añade a la cana suco por acuao, no puedes haber ido detrás, el día de ayer es Cristo y el motorito. Amén. Doctora, son si hay algo por el canalito culialero. Hay un moello, buen lugarane, moche se habita. Voy a ver, no sé si tú acuario evita buen energía, tú acuario evita para en Grecia. Va bien ya, no hubo ya. Ahora tomo todo el lugar sin callar. Una sabida, otra serie de humano, o Jesús Cristo Motorio. Cuando vas a tocar con Gua, Mumilabono, Mugaka vas a tocar. Uno choca de mi memia. Como son boyas, o cuál es el mínimo, o guay, o guay. Esa varía yo cole. No ya tú mi, uya, nando a la buya, ya sai, guiba. Bono, no. Kisa hiki cha ukombozi, cha ajabu, mwana wa Mungu kanifilia, kanikomboa mimi mwenye dhambi. Kisa hiki cha ukombozi, cha ajabu, mwana wa Mungu kanifilia, kanikomboa mimi mwenye dhambi. Kisa hiki ukombozi, cha ajabu, mwana wa Mungu kanifilia, kanikomboa mimi mwenye dhambi. Tazameni mikono yake, damu ilivyotiririka, taji ya miba kichwani mwake, na mkuki ubavuni mwake. Maovu yote yatupatanisha nae Mungu, mwanadamu tushangilie. Tazameni mikono yake, damu ilivyotiririka, taji ya miba kichwani mwake, na mkuki ubavuni mwake. Damu iliyotiririka yatutakasa yote, yatupatanisha na
ni mwake na mkuki ubavuni mwake damu iliyotiririka yatutakasa maovu yote yatupatanisha naye Mungu mwanadamu tushangilie Aya naro
omwancho ino amatukai na samu yatare komenya asense igoni so meka bunge kamo kurwase omurandia leke ni okero omurandia kombinaisa to yo quiero morandia o morandia y comina y vere ne que pongo que hay de que hay comina gata y que no te va a llegar somos el buen son le da hacia the conclusion of the all matter fear God and keep his commandments for this is the whole duty of man. Yo ya te van a oír no romo el buen mananos. Nato moiro que ya sae, naco guata machicae, e kiagra, a en naro, muaya vantae. Womo dice ahorita, o veo colmero mo, y eching en au au. La endo rol a carangambi. Tumu ganyete, and he will save us, Renato told you. This is the Lord. We have waited for him. Oyone romu nene, oitua beire toko ganya. He will be glad and rejoice in his salvation. Na wonsi pe, waliba ganyete, imbave, wago chenga, asengencho yoko bori woko kuruase, Eme chando yense. Vaya barare aseliro bagosa soroto mbabo oke. Psalm to everlasting life. Abande ucha sobo ima wakare na kare. And psalm to shame. Na abande babo oke we ucha se obo so. Lo sabe? O motongi tata nyasao ito oyo rigoro mono. Na hende tuwa kuira na inimbia mono. E kia gire kromu anabanta wetu. Ikuwa motile de vosaigo. Nego kuwa moeto kwa semelia. Uedra soko buata. Na kia kogromu ano Yesu Krista tige tome nyasao. Na akabomu anabanta kabogolia omu veromu anabanto. Agatarase gatia abo maneno reguro na boigo boika ekara bege tu grasu musaraba akabo mo boi bona ni gale igoro uno mo kwani o manene na bon si bali o maneno reguro bara itabera nena Yesu Kristo na no mwana ya sai na ene na kwete akabo ka sengencho ya bon na bare gene batamo ikorwa makweli gocha soko kale na kale ya mate ya leta tuwewe kila samo wakao hawa sani wae na wana wae wonsi na wajo koromo neno mweme gani ikawe choro kelikero yomo na korwa na makweli na roo elini bago nchokele bako ganyia kuno motori kuna kuosa wetu tuwa sabine tuwekene tuwekene la siri italia Yesu Kristo yoro motori ito. Kata manyeti Isaya ongeji Molisi alita ne brother yane mkobuatia aya itile koba aveire watimukile yonga tewa pole sana na kende nkiritura apare mwono kutatiwa uwa kele nyasaye nga mbuyamono atoa ya piengi ya alemiye family. Inde guaje again de komenya guna ogomenya kugwenda tekoba wami to abamu aikira asante asoguika na karibu na ichengo tebanga ngendelea na kugwa ntendele asante. Fungia hii mkutano wa mkono. Asante sana kwa kucha kuomboleza pamoja na nasi.
Naende mbiyamano wa toa ile Moses shinga kia yonsi mbiyamana sama yako ile kwa nukimukile kwa mbiyatika ima na intuwa wa ama tetuensi tosise nye tutuwa wena intuwa wakari liyo mbiyamano huwa ye aso kwa sembe liyesu kwa nyonsi tuke liya lela sigetari ya Kristo muto liyo ito. Amen. Thank you very much. Kutesa kechi kwa mba kulikuwa na kwa ya hivyo na uniform hapa na wachale Chester Kuja tu kwaya, mutaka hapa kando, au wapata picha na nani muimbe. Wale watu, watu wote wale ambao wanaita alita, anko ya, na wewe mwenyewe jaribu kamatu na picha, au shuke na picha ile. Hii kwa njia ingine hawa ni alita anaitwa, anawaita Abaiwa. Am I right? Yeah. Hey. Hii ni watoto wa alita. Wafuatwe na hiyo. Kwa hiyo inakuwaje? Inasumbua. Halo. Kabla kwaya, tutapata ile kikundi ya Abaiwa. Basi sawa, asante sana. Ni Mungu anaweza yote, akisema akitaka vivyo vilivyo. Mungu wetu kweli yeye si mwanadamu, tuweze kusema kwamba atasahau. Ni kweli ni Mungu anaweza yote, akisema akitaka vivyo vilivyo. Mungu wetu kweli yeye si mwanadamu, tuweze kusema kwamba atasahau. Ni Mungu kweli mwenye upendo mwingi, akisema neno hilo halieni bure. Kile alisema tutahukumiwa kulingana na matendo yetu. Ni Mungu kweli mwenye upendo mwingi, akisema neno hilo halieni bure. Kile alisema tutahukumiwa kulingana na matendo yetu. Tena ya kugeuka, akisema hata kuinua hata marafiki nao washangae. Mungu wetu kweli hivyo ndivyo alivyo, ni Mungu wa wote. Ni kweli sisi tutakuinua Bwana, wewe ni Mungu wa wote. Ahadi zako sisi tumetambua kwamba zinadumu milele. Tena tutamuabudu kama si wewe Bwana. Ni Mungu yupi tena tutamuabudu kama si wewe Bwana. Ni kweli sisi tutakuinua Bwana, wewe ni Mungu wa wote. Ahadi zako sisi tumetambua kwamba zinadumu milele. Ni Mungu yupi tena kama si wewe Bwana. Ni kweli sisi tutakuinua Bwana, wewe ni Mungu wa wote. Ahadi zako sisi tumetambua kwamba zinadumu milele. Ni Mungu yupi tena tutamuabudu kama si wewe Bwana. Ni Mungu yupi tena tutamuabudu kama si wewe Bwana. Tutakuinua Bwana, wewe ni Mungu wa wote. Ahadi zako sisi tumetambua kwamba zinadumu milele. Ni Mungu yupi tena tutamuabudu kama si wewe Bwana. Ni Mungu yupi tena tutamuabudu kama si wewe Bwana. Muko wapi? Kindred SDA Church,
Aya kuchalaka. Niliwaambia tuko na wageni kutoka mbali, kama sasa tuko na DC kutoka Nyandarua Central, wana Uyagi, lakini saa ikifika ile ambayo tutatambua wageni atatambulika officially. Kwa hivyo karibu na ujisikie kwamba wewe iko nyumbani. Chipanga alaka tafadhali. Sogo sukiana sa mara ba ke uchi maski asini ni uchi maski na yuna rekane ni ndo ko leki ndo sule amekane sawa kidogo kidogo. Okay, awangi na rome. Ahorita no va a tomar nada. Ahora. Ay, el imparo. ¿Sao? Sawa, tufungie mkono, kipa grambi ya mana sobocha, tatawea nisiri tukuli ya leo. Asante sana. Rosa Ben, Rokari Wakiro, Alweko.
como iba a así vaya, machine a sale, como tú le obtendré tu rengue. Tú sabes, tú tal y botiga, abre como iba a así vaya, machine a sale, venga, te va a tiene que ayer, ayer, ir a bono me llamo. Acabo de ver a mañita ayer, eso de chingurú chao, como brisa bondo cantaré. Evo ye, evi manero, o preguena toma sama no patera. Rano son marina, como brisa bondo cantaré. Evo ye, evi manero, o preguena toma sama no patera. Rano son marina, venga, venga, dime que. Chinguru, chao chonsi asesegi, esegi bono tege yao, esegi neya omonene, renda renga kineke aye aye, eira bono neyao, akabuitere na manjika ye, yeso ne chinguru chao, omo visa bono gangare. Yeah.
Asante kwa ya Kinyerere. Ese digo y qué guapo, güey. Nada, un maíz de una copeta, güey, tan a pico para todo el mundo. ¿Cómo va a tener ahí? Caro. Walimu tufungie mkana. Asante sana kwa ukuja kwa ajili ya mwete. Njua. Good. Walimu asee mama bere, mutupongile nane vita ya chombe na chanjete. Tuwabeye kudomu hako hoyo, miaka 18, ase chombe. Litani gandu poe, abale miwonsi ba mavere, balia litara ile uno munyakero go for 18 years. Muti muli kema marande riten, agongo ile siye chino yoka, na anu mosani yoka, na bako ya tegera. Na karitwa pantena siye chmoisonde, na atuwa poe wetase family, ya shiri nge mfumia mwanda, na jena netuite se family, Andi na chichi kia ngete kusiro maibu ya tata biara. Ngokora, mwari wancha, tuen situ mkio kuhuko igoro, tuwa kere tata biara biya mano, mwari emoro yaki. Tuen situ, sisi wate tumpungie mkono, tuambie baba yetu kwa heri mwari emoro yake na asante kwa yote ambaye metutendia. Biya mano, andi wano titiko ira nako vedi. Asante. Those teachers who have come to condole this family where our colleagues are teaching, this is your time. Kindly come for this photo. Because of the time, we have agreed that we are not going to take a lot of time. Our welfares on the same capacity that has come. They have come here to ensure that they give our colleagues a message of condolences. Kindly come also. This is your time. The examiners, those who mark Kenya National Examination, wale umekucha na nyinyi, kindly you are welcome, so that we cannot also take a lot of time. And all other officials from the teaching fraternity. So, the young lady was here, for Mania Vaiga, Kwana Chio, in Chemokwana Kwanza, and Prokwavinja Joseph, in Jomo Executive Secretary of Kupet PC, a family is okay, no more currents. One very most important, you just two kindly wait. Dear Mona San, our movie current, and there are several groups here. One brava Rulesironga, Nainu Kokwanimo Sangre Kanakoranje, Dear Mona San, and there is a there's another group there. This is Sirongoni. Okay, kind of again, a song about it. Thank you so much. This is also a group from China, where Gideon is a teacher. They are also present here, kindly. Naidu Kwanimo Sangrekano. Diamono. Then there is Metamayo. Yeah, that's the one I was looking for. Yeah, Madam Mayor's staff is here, and I can see
the principal is here. Itakuwa mbaya sana kupatia principal na basi na yeye anene jambo moja. Andri, Madam Principal. Mbelezaji wote na wasalimu hamjambo. Tumefika hapa kwa niaba ya our deputy principal, Mr. Arita, na pia kwa pale nyuma. Tumekuja kuambia familia pole. Tumebeba pole za Board of Management, Parents Association, na wanafunzi pia wakatoa pole kwa mwalimu wao. Mungu akaweze kuwashika mkono, kuwafunga ukanda. Sisi pia tunaomboleza nanyi. Thank you so much. From Gorabu, kindly principal, thank you so much. So, the leadership of BC County and Nyamira, I know the officials from Nyamira to Yondawi coming, talk about the family pole. Accept, na ya veriga, because everybody in this world, na iduke imondo kwe, nechinga kito tamanyiti. Kwa wasa veri, na sawa wale mune chinguru, mwenye alewa nchala na mna yega veri. Diyamono, awara ibaito wande, mwema temura makuwe ya vera mangi, na wasa vile libaga na wala mbaga nda elsewhere to represent others. Five years ago, uyumurugiona Pamela kwa muka leru mwana ya masavana kumuwa kalita ama wana bantebe tiyo goroso alonga ngrete kubuatia kote imama nga ama wana alia maya kumantebe tiyo goroso mbanya kuhunga mwe njena Pamela wosipate kukamba mga nande kino sikiri mwa katata alita ngete na jinga ngrete kutumia na bali wane bakuru maega mungu wanjera wani wanyike wayo kero numo tiyo sikire ukole rabu kote imama kole. Nesai nabi netrero to ete tata ando muidye kukurso batu ete twins muna wana ba endo ete baramo buye iga nea mate bonsi bari mada kumo akole nesai andre kutu wakata edi inde tokora bokora di guna nesai bambi asan umu haka disho yondai uyu kure na seito magombo nambagia. Mwana ni kanyako kalipia. Naende, apart from kutuoro wa hili gaiga, maate gaiga na omu swati mwetu uo hila. Iko na usani na wange mbu yate na hile kuko ulinga. Na wanye mba, mba hila ange mwono lebe, wango wango na wale kote na MC. Kuswati okoro kurosu inyo mesa. Nere, kero mwongi na wano. Thank you. Na kuru wapo. Damian Brando, Alan, Biamono, Jayongo Kwan, Yankurkwa, Ibrahim Omosa, Kaseito, Nyalibari, Matibo, Yasai Naro. Thank you very much. Biamono, Mwairi, Sao Mkosao. Thank you very much. Tua cek yang mana ni so? Good. Kita nak ke bawah. Okay. Awak ini pun muka kata kata pasal ni, apa tadi pon?
I believe he has left and is resting in God's hands as an angel. Yeah, me a tomar.
kwenye shida Yesu yupo nasi Usikate tamaa ndugu jipe moyo Sikuta kitambo shida zitakoma Vumilia subiri kitambo Bwana arejea Asante sana Administration, Na hicho mpo inatika cheti itaelona pole Ke familia Arita Jesei tutaji alakuruwa Arita no muhamba tohane Kita liko jutuwa lewa mwana amange Yonga tewa nga muhamba tohane usiriwe Ya saye pirali ndia familia Aye Kayo mwalimu wa wasomi metamaiwa na vamino Tuatevi lepone If something happens in life that you cannot change as a human being, you accept and thank God. You are not going to be able to do it. Iwona atevile mwara yae, nangi rongori yae ya shiringa elfu moja, minyerwe. Na ulimora na abana, pole sana. Erompe liko chukotuwa na mange, gaba naone pole. Na ya mwenye kusisiliwa, na bantu mwensi piba inereti, na kegina kwa jumula. Baina liyo ya wakuwana, treatmenge yona miyokate chikura, tuwa liko liyo mwise keiga, ukurukunyansi yongo gori. 2017. Omwise kumu na kieni, lakini kewasaka mungura, lakini tinda kuwa moja. Omwise kuhu yunimota, kete nyasaye lako tuwanjera, 2022 kigegoika, uranche, omwise kondo, rabujanga sato yote ichikoromi echi, na wongi seine kwa hivu omwise kuhu. Mbuya mwono nyasaba, sisi ni moko genda, mwagenda uya, naende, tiloto kwa atitu, gato nyago supeja, ikegera kende, ngeka iyo, mbuya mwono, Kwa mwono ino mwishmi wa fredo. Fasi kusema kwamba taifa letu la Kenya na ulimwengu umepoteza kiongozi wa kanisa na nchi. Kwa majina mimi Brian Nyakundi, mimi nimezaliwa hapa Tindereti. Lakini kwa upande wa siasa, nimekuja hapa kuleta ujumbe wa rambirambi kwa hii familia wa mama mheshimiwa Ana Nyamusi Nyamachi wakati ambao umepita 2017 kampeni ambayo walifanya alikuwa namba ya pili kura tatu sikamkosa ndio maana huyu kijana wetu Kevasoa akakuwa kiongozi lakini kwa sababu wananchi wanalia maendeleo imerudi chini Kwa miaka ambayo imepita miaka kumi, hakuna maendeleo imefanywa hapa ya Nyansiongo. Na leo nataka niwaambie ya kwamba, wananchi wamelia, wamesema, mama, tafadhali, rudi tukupee hii kiti. Chiri mwibere, na leo, gari siku nzake, na waramo na intu, asomo ikana masabo, kerombo na kurwero mwuri yae, na iguo mwurisi ya ulilaga kwa lera maache. Jevunomu na garibu ya basa ya kaburabu, kaburoka, Kwa leno kano yuto seneta mugeni Atowekea maje gabu tindereti Muna asukume parakale imuwa chirai rambi mochaga ega ita Kimocha batema mange, chinsa chiachire Nyasae, awasese nye Eke rotoko tarango chia solelo Uvora nyumu ya Uwedera mama Ana Nyamusi Nyamachi Asante Iyemano Jini metoloja patane Mugeni motevi I'm going to go to the family. I'm going to go to the family. I'm going to go to the family. I'm going to go to the family.
nuko yiwanana nagotebera ni kinkira kingiya igituramya subugumu. Lastly nje nare kulike kera na otore na mushimu wa kebaso iko nare gusabanya sai nama etebye wato etebye okore meremu na ende nyasa tomete chinguru tokore munoko kwa nikwa abantu kore mi amwe nominated MCA but formerly I was a teacher and I've been a teacher leader for many years. Tokonya chinga kechi 2022 is very far bali baro bae bulibaga bakore na abantu baganetie na ende batinda batebye abantu nga ikeko nyarande iketiri kuri tianya sako nye family yeye koko ganigo na itumna bayibori kuko igire myaka nyasaba kune bale ta abantu bayichole kuna bwa lite ichole na ndi letali ya diga segendere letali yane Monica Mwamba semenyete metamayo lechinga chinde chirao chinde sise chinde ga metamayo takiko genda biyamono sana nyasaye tigaba senior sant biyamono koro niye ntugo chita akaba tuchaete bariko totekerera lakini mabuna na tebede ba chiamanisa tonzagete igo chiremero ngiviri bono nabo bago nkora iga kuri nero imete na agena abaseria lakini rendo maneno e familia yo mwaka alita kwa niapa ya familia yangu kwa niapa ya ofisi ya deputy county commissioner kwa niapa ya ofisi ya county commissioner Nyandarua pokea rambirambi zetu. Tumekuja hapa kwa sababu tunafanya kazi na kijana mmoja huyu mzee anaitwa Ochuku. Ochuku anafanya Nyandarua Central Deputy County Commissioner Service. Mimi kwa majina ni Gideon Oyagi. Mimi natoka kule Kanyanya, Umachoke Korogwe. Tunafanya kazi na Rita. Na nimekuja na timu kubwa sana kutoka kule Nyandarua. Na kabla sijaongea ningeomba mkuje. Moko Kamoko is a senior surveyor kule Nyandarua. Wasalimie kwa mkono. Na huyu anaitwa Mr. Mwangi. Mr. Mwangi wanafanya na Alita kwa ofisi moja kwa Rank Control Board Office. Salimiana kwa mkono. Noyo nere rajeta kanyomaliwe iko ya kuru kweida no mbusi nere noto kora nere ako koro visi ya maje. Asanti. Huyu anaitwa Mr. Kennedy Kiage is an assistant county commissioner Olikarau. Naye pia wanafanya pamoja na Arita. Wewe salimiana kidogo. Asante sana sasa. Kwa majina ni Kenneth Kiage kama vile mpongo amesema. Nafanya kazi na bwana Ochuku. Kwa hivyo nimekuja hapa kushirikiana na wengine kusema pole sana kwa familia na tuko pamoja kwa bwana Ochuku. Asante sana. Anayefuata anaitwa Mr. Kamau. Mr. Kamau amekuja kutoka Nyandarua akiwakilisha County Government of Nyandarua. Kamau is the sub-county administrator for Oljororok constituency. Karibu sana Mr. Kamau. Asante sana bwana Oyagi, familia ya marehemu. Nimekuja hapa kupeana risala zangu za rambirambi. Pia nikiwakilisha serikali ya County Government ya Nyandarua ambayo inaongozwa na mheshimiwa gavana wetu Francis Kimembe. Asanteni sana and accept our condolences. Nikimalizia Mesa Uchuku, kwanza anataka kukuambia kwamba kutoka Nyandarua kuna wengi sana ambayo wangependa kuja siku ya leo lakini hawakupata nafasi. Nataka kuanzia County Commissioner Mr. Benson Lebarimoricho alikuwa hache lakini akaitwa mkutano na kule Nairobi. Kuna the County Land Register Mr. Charles Ayenda who wanted to be here. Alikupigia simu akakwambia ingewezekana. Kitu tu tunakwambia kwanza ni kupari ya kwamba mzee amefanya kazi yake.
Sasa nyinyi mkiwa wazee watu wazima, ni nyinyi mjiweke kwa mikono ya Mwenyezi Mungu ili nanyi aweze kuwalinda kwa hii miaka mtakaa kwa hii dunia. Hawa ndo wami ndo. Intuwa tuwa chai singe njuhi charita unu mugusina wa toko koronere ya gari. Na hende kwa mkuli gari liya na utoku murukarita. Ere ya gari ya waikuwe wamu maite unu mulikuyo ya zibindea sisi wa zembroid. Na hende wako waende mbulingo nye umu gaka. Alito ulingi unu mwanu yale. I think umu hako yo. E familie una mua tebile. E ne familie ndonge. Na hende familie ndonge kwa rekanere. Norama tanga ya buna rama toeremu na kukwa nchira nanga na unumu wako yo na weko leka nanga igari ngoma toeremu. Tunturi kukwa na mange, nyandaru wangare na kituwa sabiranga kiturwe ngora ya ito mutuwa nchere chisa chigo ika toge ende mutige toba tige moga enderete. Gendu yu katora sabe tige nyangi yu mugaka ebe nyangi ingia na hende mtige familie sama wako yu mwanene eko gela family te go tene nanya mo go mo tamero manene igo ga kya bantu ba mito tigantu to ba sabera maya na ende mo nganche ndange yo yo mo ito le ga igo koro ku gelshon otachi omano no are ga iga chema ayo che gacho otachi omano nyumbani kuru wa Limo Samaro, West Mogirango, na kutoka pale kwa Samaro, huyu mzee marehemu ni baba yangu, is my uncle, kutoka pale. But at the same time, my father, the late Zakaria Omanwa, alienge seme nene ya marehemu. Ase umonginoria maneno sirete kare kare kare. Ekere mama asogete usamaro basubati wa mgabo warigocha wa mkwani wa yalengi kare opare liburuwa kare wa yalengi utari komashi wa mwono na wawangi na basubati warigocha warera wakatolera mwane kena wakolera kwanyo oranga asingi chekole kena mama chumbu chia lengi mbe mwono na baru wange yko baso koro and that is how nina Ochuku, nina Rosli, nina Janet, nina Sara, asogete kusamaru, awa sere inka na ende. So, igo, the late is my uncle in two ways. So, I'll be very brief, nabatabalene nga pwane sana, as a family Rita, as he has been described, he was hardworking. A gentleman in all ways. Ubono otenyolide, tiganya sae awamago. I will just make one bit. And it's a very social view. Come on, tibwe takai ka, batira ni wangu wangu, come on, baza toru pole. Das, to apoji. Oh, okay. Okay, oh my God, I believe because of corona, we need to do it quickly. You can smile through the mask. As long as I care more, better than that I'm aware. Okay, I think it's my final picture, my Marisa. Okay, thank you. Thank you very much for giving the opportunity. Now, maybe just one more word. I will also echo the sentiment. Good. Yamano, Ikaransa, thank you very much. How is it going up? Nani Chipange? What's your picture? And I said, I'm going to match. Not good. So? Okay, so Asanti. Wachukuu.
sana baba yenu alale vyema. Wale walileta walikuja kwa ajili ya late Kenneth kipange nyuma ya hawa. Sawa, asanti. Oh, uko moja anakuja. Basi, asanti. Ai, wengine wanaingia na wengine wanatoka. Ingia tu. Walichelewa? Sawa. Hata vile niita. Anjir muske mayaga na suki kamera mayaga na mga libaga diwa song kita badari Asante Ketini, Okala, na wale wa Lady George, na Nyamuka, mkae nyuma ya hawa. Sawa, asanti. Lady George. Sawa. Very good. Utaanza tena. Kuja alake kidogo. Ilikuwa kundi kubwa lakini walikuja polepole. Kundi lingine ni la late unit. Kama sala ameingia, tafadhali na ile walikuwa hapa mbele mjipange nyuma hapa. Tuko karibu kumaliza. Basi, asante.
Sawa, asante. Wapi sala? Okay.
Yeah. Umechukua? Oh, aenda kufunga mkono. Thank you very much. Sasa tunakufa na kuzikwa kaburini kabisa kila mara. Twajua tutafufuliwa mara baada itwapo kumlaki Bwana wetu. Ingawa sasa tunakufa na kuzikwa kaburini kabisa kila mara, twajua tutafufuliwa mara baada itwapo kumlaki Bwana wetu. Waliokufa watafufuliwa kwanza, walio hai wataunganika nao, wote pamoja watamlaki Mwokozi wakishavaa mavazi yenye ushindi milele na milele. Waliokufa watafufuliwa kwanza, walio hai wataunganika nao, wote pamoja watamlaki Mwokozi wakishavaa mavazi yenye ushindi milele na milele. Walio hai wataunganika nao, wote pamoja watamlaki Mwokozi wakishavaa mavazi yenye ushindi milele na milele. Waliokufa watafufuliwa kwanza, walio hai wataunganika nao, wote pamoja watamlaki Mwokozi wakishavaa mavazi yenye ushindi milele na milele. Waliokufa watafufuliwa kwanza, walio hai wataunganika nao, wote pamoja watamlaki Mwokozi wakishavaa mavazi yenye ushindi milele na milele. Asante sana. Asante sana. Na team ready. Na mabwata ni bonzi ba team ready. Respect.
abasaji ba alita abairi beti meje Johnson abakwali baki tarimanga na tariye tuanje togo bia mon Pastor Sebastian Bundio Mweli enkanemba abami togo airebuya Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. Ahita nini bayane itumye bine byana birero burabu nti pasa tose binyagwanza na sijidu musani uyu konyo dotara na komo igatimo akuruka dotero gotera kwa musani ukwema ni ukya somo kingo rumbi yamo mama endo ino musani reko sa ah ngere bayane pasa chemi tikarano ture na jaski murero iga Uliso ya Rita, uwa mbundisha mnanko wa niyama vele, na rima mtuka chiombe, nere kwenye rumu, nere mba etumu na kiro go, kindireti, guruku wa soko wa niyama vele, yonu mwuliko nyo kutura avu ya, nende wana mumanyira. Na aliki lege tavu, ina toko soki ya wakura kava ke, toko sa lieke kusi, tuwa lieke kusi kiro, na inde ba soka. Ase gabari sina basa bire mitabu kumoke some mukonya aba abasubati aba kwa dikanisa na babo soka babo sanye kuguzi ora akanyore naye ya some nje ba stoma sinje ga kurwa mutagara jengo miso balika ile yango ya yetu wa jiri ile tama yemano thank you Pastor Mbiyemano, thank you so much for your coming Pastor Tu Yemano Today, Kichi made two Miranda. Rob Singh, but I wouldn't have been a bully key. Babachawara, about two assembly. Miranda, would you Miranda see it clear error? Larry Pastor Masongo. Larry a conference, no toy with Tina Massisi at Yotu Savaranda conference. Why chasing in Joe Caponia? Pastor, welcome. Mauricio Silve, no Mauricio to get a city street. Manosan. Yamano, and the one I got over Tegara, Kurua Sumo Pastor Evans Masongo, Kimi Konyati, Sanity, Nueva Tavana, Miaka, Yabogamago Mondo, as it to Litiguisana, Tora Tavan of Wene Wukwa. You go family members, Lema. Nago kango maga kagarali ni uno monto mongaini. Warukabo mongaini, tegetangani, iyo kova, no bugama tubu iya, nanya saa oye. Anya kutaketo mayanga no mongaini ole, cheki nambe ya emo, gosino ole no bugama tubu iya, nanya saa oyo koe tubu gimobole na borabuko. Aite mwanya bandongo la batola balili tuwe goki asivinya saa toete lakini tuanga kwe goki asinya saa mwenyene una wana tuwe goki kuliji ndake la jenya saa embeo ya nyasaye muna leka iligo limone kaki ya corona tutaliku mwaka na kindi watuwe goki asivinya tupili ya toete bionsi saa itakanga hiko na bobi sete kuchimakeka lakini na baku tiketi Ige pointi entanga ni yomo risi atoko ya ni arita ya gara na mokuli fagunu montomo ngaini Orosirie ubu ama tebuwa ya na nyasao ye Buna avanto tuen situa mobelele kilo liya seke henu Avanto abo muturea saraya webe ya sakosono mojango okorua Mubara liya suri kukuli kukua panga ngachia velibu miyamocha misini Kogo chikobara buyabu yonyo leo chia miyamocha misini na mbiri Kanisa, ovvero le veri strumento, non ha sama genero, e Kanisa, o un uomo amate, non ha mai avuto un mondo mongaini,
Namba ya kabiri. Ego kuri farita kano monto mangain. Nabantu beyamate yae. Abanda abalita no atimba manyeti. Unge yorina yoya toko kare gweta bania. Teka wa magosa alito monyene. No mongi na bunala. Iko ba temini. Na kana buri na iko ngaki ngabana bos ngakabali buya. Iko ngamabuka teke ba kolia. Ba tari ba sabiri. Igen chirende. Omo onto mongaini. Awe chanda ba manya buya na mokai. Monto mongaini we chanda. Abana bali ba nyorire ba balera buya. Iko No, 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 she was generous in giving no, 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 Lakini uwe tebala abange, lakini ande baareli uwe. Basomi uwe, baka naone uro chia, nabe watanonga, nabakale kopale tibuka, bande bakale kuchiai, kuchiai, kuchiai. Oyobuoko sese digwa, ase kenyoro, ase nse, aso menyete. Nae kumoli ketenga baka nero, mbogondo ebuye chaya, nao bantua chaba aso menyete, chaya kore ndua. Chiyombe nao chia leko, lakuna chiko kamua. Ekero kwa manyiro boku mubunga otanganiti nyasaye okomotunya nabunenge nchere omenyete byana abantu bawo ne babantu mbali bororo imogera abantu ali makora bana bana to iranga buna alita temete ko choka abantu bayo iringa ne gento kere kiororo naboko nyango na ro ngolo komo mine mekono lakini ole mere buna monto mani baka babyoki Otemire komenya obwamatu buya nabantu buna tuisaransi ta buna bantu baje na pasta ya kwanza ate birengo rusiri eneipa eneipa nere mo komenya nero bako ake sabu ochiko gorobo le mokando ochiko menyo yani eneipa nere ago ko romo lembe pi okura nembeo baka kwana cheki nanga asenge njunda getenda abamo yake diganso kake alita tarenge kyo Ase sababu ye yibono, ege tabu yoko manuke familie mwanena agoteba, mbasese nirie, abago kwa kurubono, pamwegene torori. O mwanene, higobano, tigomo lisi ati moke, naone liete lia lita, kona tikuna kengenge, libueka ina vonu mwontu buye lite, tenanjanga na vomo kako ye litire, buye bako urari de, asoko semelikori kwa kurara kwa vege, nikola ase ketabu kyo mwanili asebuku, ngamba sisi niri abau kurubana wa mwege ne toma nene tigomo somba yati moke na inu mole ndo kwege na tuganye imambili yoko voki kwa haina onako nyoliwa na watu kwa chamba tanga kwa kenda kwa Philippians chapter 3 verses 7 and 8 ni gombo katari iswa lingo kubolingo what is your greatest achievement in life asobu gimabuwa au Una watu abeira banene. Tura kuburia. Inki ura tebe kenene pi. Kwa tuwa lile kose kwa nyolida sobo gima. Talibi inge ekemo. Inke reki kose. Kana kwe voli ngo. Wano ngolio nyolida na wana sisi mian somen. Wana sibu kwenye kero. What is your greatest achievement in life? Gikeri kwa nyolida kenene pi. Kore pasa uti agu korende korenda mangana aria lenge okonyora asende korende amangana aria arenge okonyora asende na yabalire kobabusa asengenjo ya Kristo na yabalire kobabusa asengenjo ya Kristo na balire onsi Nga abeire bosa asenge ncho yobu ya Nga abeire bosa asenge ncho yobu ya botali ne kerengo Enge ncho yae okomo manya Kristo Yesu omone nome
Okomo manya Kristo Yesu. Okomo manya Kristo Yesu omone none. Asenge ncho yaye na atigire ebintu byonse. Asenge ncho yaye na atigire ebintu byonse. Nakobibarabuna eubi. Nakobibarabuna eubi. Elinde imonyore Kristo. Elinde imonyore Kristo. Came to me. But the word things were gained to me. Those I counted loss for Christ. Yeah, doubtless. I count all things but loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus my Lord. Uh-huh. For whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung, that I may win Christ. Amen. Paul, a servant of God, is writing a loaded statement. Obo engane buato bolito bonene agoteba nga amangana aliarenga manene asobo kimabuane na kabalire ngana arana atualeta as a greatest achievement in life. Bono na yabalire bune ubi bune sike. Ebi paura kubaranga na bibalira rubbish na bibalira asiesik what were they? Kubimanya is what you can remember now to understand clearly what Paul means. Eka kubarabuni esikenge ntuki. Eke nke kera nyolete yesu kia akete yesu akabomwa nene. Ebi into paura kabalide ebi nene inison live mitatu. Ekemo asaibuire korwa is background yokoiborwa igai boletu korwa mochi obata masikani ororelirwa paulo igaro korwa aso mwana makogoti oyakobo okorokwa benjamin no walenga bana mwabawe benjamin na joseph na bamanne benjamin na bamoke ni bwaba Israeli ulibasa beti igaru witi ase enyumba ya Benjamin nane gale koro kusauro bwana iliete li Paulo ale koro kusauro india mweta masikani ya manene asa ale kona weta ni saruti ya wake wana is coming from a home kose family kose genealogy ya masikani na ene naturali aba wawa angibuwa wako na jamu mtu kurukuru sopa kongo wala ange nyumbe ya mo toku mkwani kabisa na masikani okay nuchi yani nukwa usiku kama tikiti kaya kerote kitu kongo munu mwoseni ta uchiko nyolake nchu kitu raswe wana wani kaya mwimba raha kono tali bata kuli na matanga mbubuyi yani bata tuwa ngani okongo ta kuli ma ya kwa ya mwana matanga lakini mokeme hapa nchua nata kwa ni njini mbao mkeme alende is natural wonga ki when somebody is coming from a well of background na watu kwe uwetu no kongo rana bei uwetu buyanga sebo rabu ya se kaunti ngi maa nere buye kai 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 no mura abandu mga bandu wake miyaka no wanu lakina mba paula kanya wanu wako saruti tariko nyora mangana abo nyasaye iganyo ti sarutu no banene ngano angu bere kuro mujibo bogambi kyango wana wanda mo wata wa mulanda bua bantu para banene ata mutu nyu ya mbe aro moto kosa ugu ta ka so ba ona kata gira ta ba ona mo na re ti ku nyu na bana se ko be ke ba ki mo pila ya ni ngo mo nyu to ma tande ku mo no ugu to ngi ti ni lo nalela kumaine otikale kuna kuero aso kenche yo anyo aleje sogo eteri pao ya akana no awa nene kuo buwa asenko nyongo yongo kambikia teni mobe lakini akanyore yongo intazia nobo kres angajala mambo ya mobe monyoro uri nale chepia aso kumo suwa kukuru aso orueto mwichi ole buya akaso apa aso ntari buya yo Tata, no, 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 no,
Yeso abe nambe tukuma buwao na abu ati nchilala gosisi ni Evi ndi gosisi wa mbi gosisi kena kuruwa suburuti Omo enyo mdolele yetabu kilikia isa kia Yeremia Yara mko wale kaniye family yeti uja tosabe Kia anda 23 and 24 Uri kukuna kona na wate ya wano na ayobu wate rabu Yona wate sabu Nki gosisi ayobu wate kenena subu gini Kiurate, paule lago teba, eke nene bono mbuate, ingo, Yesu. Jeremia 9, 23 and 24. Zomele bono dati. Ayanaro. Igo bono ayo maena uko na linae kukwacha, tutalate kuchama tanga o, na ayo igu. Ayanaro omo nena ago teba. Aralia igu. Umontomo ngaini taba isa uwe toke liobo ngaini waye. Umontomo ngaini taba isa uwe toke liobo ngaini waye. Usoyo romo nene obo nene waye. Usoyo romo nene obo nene waye. Usoyo romo nda obo nda waye. Usoyo romo nda obo nda waye. Korende onye omonto oligeti weto gya. Korende onye omonta sobo kimobo oligeti weto gya. Tigeto gye na manyete nche. Tigeto gye nga na manyete nche. Ekiagera nchomo nene. Ekiagera nchomo nene. Ni gonde no buwancha nibutalikoera. Ni gonde no buwancha nibutalikoera. Ngokora ayale ayekene. Ngokora ayale ayekene. Na oboronge asense. Na oboronge asense. Ekiagera ayonaro akongokia. Ekiagera ayinara akongokia. Ninche omonene na kwanile. Ninche masongo na kwanile. Ingotero. Omoneno tebile. Onye kurumo ngaini. Tagwe toke liobo ngaini buwao. Toki nganyasae nomu ya. Okoi liobo ngaini obu. Na nomu tangana sobo ngaini obu. Toka sekuwe toke liya. Omonene buwao. Libakiri toki nganyasae sobo neno obu. Ekiane loko boile. Onye nomu. Obo tene kubuwao. Tibwe toke liobo tene kubu. Korene toki. Toki nganyasae sobo tene kubu. Wabogo sini kwa sole na sa abantu. Mwenyete na barabuo, wano mwenye kate vila yu ikabu kata na paulo nga abako wabangai nivameje nchi yu kende kete libe tikati. Na mwenye kala bala nare toja kutangasa mga nga tuwa tangasa nga mbasese nilie abako lara kuruwa bono wabuweke netorori. What is your greatest achievement? Ake sabu yu. Family members kindly. Tenango uji. Na wange mwale nuju. Family members kindly, good that you stand and dedicate you in prayer before God. Ekira mwa kururo, na wosetani awasi kuta kajagari wa family. You all look good. Mse amefanya kazi nzuri. Mwata na mwa. Ne familia semu waka. Mwalisi ya gachiro kwegeno. Vila wabande mrawa committed. Mwene committed. We want to encourage you. As in your side. Okolile commendable job. As simule as a family. Na okolile commendable job. To us as a community. And wherever you served. And by the way, nona asime wako limirimu. Virine visiwio mwaka bige ngerete kiane loba biya gachirite. Iwa mu jiku erusa ni moka ngai nungwe kamole kwa teva yu awa. Sacred family. Pastor Newanza and the Pastor Mojoge. Inchugo chamubeke this family in the safe hands of God. Tunaya kuwaja kwa ya rote tu manyiti kuyayu. Gosen tu papasa neto sikete mamu. Pasa sawa wili Pasta Mojoge, Pasta Newanza, ndiyo wataweka familia mikononi mwa Mungu. Palinga hati wataa sabako sabaka nyasaye buku ya ase senyengi. Kuna yati karane vangobo toyeru, kuna kilitonyo mwa karo. Kaya wa chawansi, ni inuwa sabire visio, wano biunganisi Pasta Mojoge. Katanya saya gusui tuga
Yamate Yumusumbo, Alita, Kirmaiga, Lotoko Avika Samao Kao, Uva Muko, Yesu Waki, Uva Tavanava, Munate, Wiko, my Wilse, Akunikero, Yomoyo Taranora, Uyotarana, Chiki, Nakumanora, Yesu no Mogolia, Muakarita, Konunaki, Kene, Ulmogwai, Bons, como a Yesu. Ni amati yaya tigre mage, rosamire, chimbara turuchia lita, batibuati, chibi lita, ana titiki, nakumuhiri na jesu guna omogolia. Uduani lisi india, yu kuilina, ukuli oro gendo, ni amati yaya, atigre maega, ekaruale moyo, nabara ubana chikina. Egeko era karumu ntara ajibu na abita wile ukurara tuji kumubika sinyo mbaya ye uranile ukile tumiletu wa miu kwenye na mwikabitu kenyewe kari Yesu uguta aba eamate abita tigile maira kwa kwenye tigile alena sawa wa maneti uyu ndo mura se eamate utara na tikina tatena saa etu wa mwikila sama ukao anakiki na kare moyo. Taraba tani warabuka no numu sangere kana uyumu bima kuacha gaiga asi nyangi yokurara kuandika ega ko urume nyitikiro yo mogo ekarara arare twasabiri umuko okune abasamba bawo bacha kobale moyo banachikira ko munyora Yesu ni amati kobale moyo banachikira ko munyora Yesu. Urusio guaba guama kweli ase ya mateye. Amonumu ngina vesia uya rita atigile maiga. Ege kogela numu sumbu onele. Konya bala kogende hand in hand na rita. Omu obole urusio guaba guama kweli. Tuwabekile ya mateye asa maokao. Ukwa nkua wakale kase vale ile kogela tuwasabila ase ilieta dia Yesu Kristo yoromo vodyo itu. Amen. Amoneta tanya sae biyamono aso wancha goto Moses alita buno oyomo wa ba minto asense mo ya mwenye banta sense biyamono aso wancha tobera monere wike kerenge ke kuna kwanchi kumoro kumo mwanchira timoke na ide biyamono monene aso wancha gutigali amate yanye magega ekora unomo ngina kesia abana baye abachukuru baye abachukuru baye abamu abobonzi abubara abubata iyo abuwa uchibucha na ubaracha wanjie chika kichi tobeke familie asobo sibu hao esa ujio wanjakuwa hao tanyo weto na itwe tua wake rembi ya monaso utuwa njira tuwa beke sa magokao. Wano ni voto kuburi ya monene. Hawa, unawanta tuwa beke sa magokao. Tubo oje, obasiseni lero, obasiseni mambia, obasiseni kere vituko. Obasiseni asikere kemo mwanyavandata kilutuwa na sensi. Obasiseni asikere kemo mwanyavandata kilutuwa na sufu mabuwa ebuonsi. Oguaga no bubogocha. Oire ni baga yeise. Arita, uya arenge. Baba ise korora ni baga itiga de tabi esagua. Taki de ba korora e buikaranse to. Wotene no. Kokobara. Kurubu ya. Uchobonde. Kurubu rimobo. Uchobogocha. Kurubu kesio. Uche kende. Na uchia sobu ya buwansi. Omonene sauri watu ali baga tuwa beke sama wakao. Na hende toma nite kabisa, ntu toma nitiko beka bujo tatika Yesu nero majete mono. Bono tuwa batikile sama wakao na hende kubo itole Yesu aga endere kuwa beke sama wakao butambi. Na ama sabonsi ya yama ya batakeire aga endere kuwa sabira. Na bara guoba ichi koro, chungu itabira na nekikire kia kuwa vaire. Chungu chora o choro kuya kuyote kitaba chore chungu tigara aso o choro kuya kuribara chore elindo wanja kwa wikira naso vudu mabuabo
Amen. Yamana sana. Pansa suna manyamura bake ramuranga maboko ni family ramuri family to ramuranga maboko. Ramuranga maboko ya kamara. Ramuranga maboko. Ibaraka ya Bwana ikae juu yenu. Wono ruro tira bana tiro mungina tira na bayukuru. Wana abaturi bigaiga no batwara gusaba ngakora ngikira ya maruru nguri. Así ni yo cobaré, voy a tirar en la barra. Tora chaka ngo kuruhusiwa na iguru mwa yu tunata teko kenda mwputi peri konda wako kwa nilandia na ndia kwa nilipa kwa tarani nungori na inuwe saba kiri rende wana mwona niko kwa evo njini nyo mwona mwona tawane nero kajie rende otatene hini kenyele rende mwa kenda asu ewe nungori apu terungota kuruwa nyo mwona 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 Naye kalu. Ngoro ta ku ruga ka to ko naye ri baga ro ku pani ku no kala sandi ta de ro. Aya tani ma ba so mo mu jibe ba ngi de. Me te ku ba ti mi te ke ku ruga ko na to. O no ko na ko en ro ko ko ma ya ra to ba ngi ti mi. A ba u de mi ko sa ni mi ti mi. Ve. Ko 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 ita na bu mu ita ni ya yu mu me mu len na ra be ki. Ahora, Miga, el Billy, el chica y gancho, que gabo. Collins is a casimiga, 1000, chibeke gabo. Chairman, tu año de report, I think, la bobo chotanga se así es el moriato. Puede coger ese pollo, Jake. Chairman, it's your turn. Vémono, Angaro. Así que si se quiere ir en total de tu cuerpo, no manga, en jefita que le vino con agua. Humo a carita, gare mame, así que yo muy guay, ya se va a querer un muro minto con un yuma, la que me va a cara a América, bueno, la que nada ya como va a crecer su cuerpo, pole mame, la chica sin chan y chons, mona nava si se me andaba el pobre, guiamo. Chica, que chica, corando yo me siento, como el chimiwa, ya rango. Yo soy mi rango de socorro, muy MCA, which is a word, muy carita, tata, muy fácil, muy amor, gana muy brother, fastborn, yo muy carita. Y con guacaraba mi tumbia, bueno. Una muy buena de toque va a mangue, tienes 10 en Guruavia, hasta una friend matian, tiene muy gente, because my dreams were fulfilled through him. Nalgo te van a un anco ir a YMCA o Wavy must go. A mí ya sabe a Gangoña, a Cagamatia. Y vamos a ver, no voy a ganar, no voy a tener cosas aquí, ni a medio vamos a ver en la muerte. Digo, yo voy a quedar más de año, viámonos, for one thing, since it depends. Pongo, Habana, su aquí en el Navarro, va a Mintonca, Mugata, Rita, Navarata, Batata, Oliva, Tuquiña, Arguese, Skim, Ainde uwe kwenye yara ndemu kwa chile mwa kunde mwa kumare kini yake nyora pilia skona hili kini yana tena wakatoika turpole ndemu tureje mwa kuyo kuto mwa kari na watu kutoaro ubwa wasana kuto kuli yeye wakata wabatu kini wabu na kwa yendo yomo aso yomo
paka tuwawanga wawara jiko tutile chintaka andivinyo lakini jende una kuwa tola andirero kendu hiyo katora panelele mwako wawa ngaini tosoe pesawa ndoliwa kuru wanilogo kumaguwa kalenaka lakini lakini kendu hiyo kanda katabiyo mwai musie uwe sise kena asengu wetanko nyawarewa nismo zongo yonguru wese mkutano ndomo ngaini wano unayelano nanji kuwa ngaini hili nduwa nerele uwa ndoliwa kalenaka lakini pasa lende mwana wata wana wongkuru mkuru wanilaka kane na hindi niko kwa hindi uwa ndoliwa kalenaka asego ndia mwa asokora ndiuke asega wana mwa kariki nomo ngina wago tigeire ntutu wa chila iga kwa emia na kwa apole na kwa teinga oro kendo urutuwezi na otole keraya veile otogo chamo togo atrena kurupole na kwa veke sa mawakanya saa sego nche mkwa sabira wana walita mwaka ngele nega chingi yomo kata kora pero na ariwo chaga ko bakonya okora rapyo pero aria indirect mwako ya tabenga igata gete abantu bari skimu especially ntwe ntwa bamuraba bake na bate bete tubu akiga singia ya baka kawito bako kora agate uno bole mi tena zimutu aro mugondo monene kumanya kutuge ngombe utu ara mabera mwani akato challenging a motiga na toko ruenseye Mtuwa wakaka watuwa jide skimu Muti yogo li miboyeri Kiyaru wole miuna wao tewa Ndiyo uti wa mugongo wa taifu Asa yomu wako na utuwa musikete pasta Esoko li mi Esa maana ye chiyombe Yogo uja kuwara tanayi kwa mwenye jikorame kiyokora wachibuya Kule ndema wambe muna mwaka fiti Yoto wachibuyo mwaka huwe genjo Lakini tunaweko kwa mikone yake Mwenyezi Mungu Awale ende Awagate Mwamo Mwwe kende vile mwaka harita buya Asante sana namba yuere itu kan ada tengkuan itu mau giok past itu yang beri korup IEBC ya tangga sini guna bantu as babu ada cukura beri jaste itu guna bantu awal ibu ino korup awas seneta lehro toko ibu kasih yang pengusa hari sini kalau toko korro utara baru dicuci bahasa cuci kok yang dia kau diau ibu kau guna awan tuh beri kau Mbele nga mwole. Mwoko nyara wali mwata wanta wange. Mwaka wanti kia mbu. Mwakochiwa sajiko ya nechi nyingi. Oye mwora wake. Na inu mwoko uwe siringi. Mbele teko wa sawa. Mkwata wanga wanto wako wangako ya nechika nise jwata nga hii ni ushago. Wage ya nechini chile tawe. Na inche mbele teko tawanga kwa wa sawa nga kiyo kuwa mbele tuwe vya nta. Mwota ya wenga stagi kupiga kura ushago. Na pia huko tawe. Njere pasa to challenge ni ngatu wanje chika nisa chaito chianka Ngatu wanje Nevituwe vya ito vya anka aiga Kwa wata chikuranka Nali mwagoto wasebe kazia wa raisi Ekele zao chikuruwa nerela Chivesa li chiko baguwa Uroche nga nga kie pasa nko yote nga nyamira toa wana toko uruchi milio ni miasita Nese nyo jwana wata wanga ito wako liwele lia Vando mbaiji Vika Vando wako Nae wata wangwa omole tati ni wano wata Mino, tati, amura, leroja wanya urumu suwati yako ya tati ni, tati ni, 1, 3, elas, tocheka, toreja iste, ili inde, nalie karoto kubo li umo paro, tuwa nyaranga mbieto, ndo jenga na wende mkuo nye tinde eva, evu kunere kwa wale tinga asenara wando wa tebingo njimo baruwe, ese evu ku, yona nitu ntuwa uwa, tigato baruwe, Kutu isa ne, ikan tukar lagi karena saya merasa tuan si kuna itu na kutu isa ini. Karena mengenal tukar nyawa terbang sama biende, kayaknya nabi sebab terbang si es mati yang aku lihat hasil dia aku mesti berujiwo. Berarti nama berujiwo jawab tukar, tu suka itu. Pas sama ini pada ukuran ini masa tiga, berarti aku ada nih dan mati. Jadi kalau aku korek kontrak tiga ada tu boleh kira nama. Kau tidak tahu main bintang berjitu, kau berbuaya. Nadia kalau tu awak tak guna injue saya masa tu dia limbah dan kemudian tuan orang antara itu utama keluka. Kamu siapa senang terus dia kalau engkau jangan ada tu ma cuma saya wujud sifat dia. Kamu cia gawan. Ini macam tu mungkin mui oleh ni. Tapi awak macam sanggup atau mesti cie. Cuma saja CS antara dia nanti mesti pokoknya ni orang boleh ada wujud muci. Gua sih dia tu mian muci. Makanya dia tu seorang main. Gua cie. Hai, dia mana kawan? Oh, mana banyak kita kaji?
My name is Jessica Buhari Arita, and I'm the granddaughter to the late Moses Arita, and I would like to take you through the eulogy. But the late Moses Arita Oriku was born in 1939 to late Japheth Oriku and late Bethshua Bochaberi and Mama Helen Nyaboke in Kuura village, Bosamaro Chache, Nyamira County. He was the second born in a family of 16, namely late Lydia Ogoti, Isaiah Ongechi, Florence Gesare, Benson Oriku, late Rufena Munchari, Monica Nyanguono, Helen Jemima Bundi, and late Joyce Ndemo, Marcela, Biriza, Rogers, Ogake, and Gladys. Family. He married his first wife, late Eunice Nyagoche, in 1960, and later his second wife, Mama Kezia Mora, in 1969. Together, they were blessed with 13 children, namely Roslyn Omesa, late Kennedy Ombachi, Janet Maosa, Ochuku Arita, Sara Nyabuto, Pamela Onsongo, Marcela Okara, late George Ongeto, Edward Arita, late Eunice Kerubo, Dixon Arita, Gideon Arita, and Vincent Arita. Education, occupation. Moses Arita attended Motanga Primary School and proceeded to Kapianga Teachers College, where he cleared in 1960. He taught in various schools, namely Nyakongo, Matamaywa, Magonga, Raitigo, Nyambariageke, Mochemwa, Nyansiongo, and Mochio Primary Schools before being promoted to the education office. He worked as an inspector of schools in Nyamira, Siaya, and Kisii districts before retiring in 1994. After he retired from formal employment, Mzee Arita started serious farming, where he was an ardent daily farmer. In fact, he was so passionate about it that he traversed the country attending farmer seminars. Ask shows where quality breeds were showcased. All the knowledge he gathered, he put into practice by rearing some of the best cows in his location. He was also a tea farmer, and at some point, his tea farm was used as a demonstration farm by the KTDA office. Mzee also participated in community activities by serving as the choir for the local dairy cooperative society and a treasurer for his church. Christian life. Mzee Arita was a member of the Seventh-day Adventist Church. He attended Tindereti SDA Church and served as Omolisia, and at some point as the church treasurer. Illness. Mzee has been doing relatively well despite battling diabetes for many years until late May 2021, when he started complaining of stomach problems. He was treated as outpatient and scans done in DC, where it was discovered that he had a lump at the side of his abdomen
He was transferred to Kenyatta National Hospital where he was admitted on Saturday 5th in the afternoon. By then, he was restless and in pain. He was put on medication awaiting further investigations, but he rested that night at 10 p.m. He died at the age of 82 years. Okay, I'd like to say, may he rest in peace. We'll miss his, the good times we had together, but let nature play its role. Thank you all for coming. Yeah. Tukutane enzi ni mbinguni, baada ya dhiki za hapa uli.
ulimwenguni tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutajua mizigo tulio kwa Yesu. Usiku wakaribia giza liko karibu, tulio kwa Yesu. Siku yaja tutajua mizigo tulio kwa Yesu. Usiku wakaribia giza liko karibu, tulio kwa Yesu. Tukutane paradiso, tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutajua mizigo Yesu. Usiku wakaribia giza liko karibu, tulia kwa Yesu. Siku yaja tutajua mizigo tulia kwa Yesu. Usiku wakaribia giza liko karibu, tulia kwa Yesu. Corinthe tanga ni comena isano bunge melangetana na vine egote bango mobero yokona samaraba enga kingo chere asabege ni buna Moses alita asoko mi aminokora mokia omobero bugo kwa obo yigwe ogotakwa komanya wakana kana koira nere mwanya banto ase genje bia kurusitiar ige family. The amigo asamangana at this note end of life. Okovoki wan koro asabe geni, uno mwe geni moga somboma no modis to kanle. To sabe? Ta danya sai. Ama kweria kagasamanya bantari mochaka no, abai bolbeto itanga ni kobagwa.
Urenda somo lobelio monene goetera ase Yesu omubere gugo kwa nabo igogo gutakwa ekera Yesu aguturabege nite bari bakimbera ugende Moses no yo mobo e family yo mongera na abana abachukuru abairi na basani tore migwa soga samere gugo gukigwa ase lietaria Yesu uyo romo torio ito Maisha ya duniani sitokuona ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu basi tutaonana ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu basi tutaonana. Tutaonana tena.
Mungu kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, oh, ila nitasikitika, masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena, tena, tena. Ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh, rafiki, rafiki, rafiki. Moneno ito tata nyasaye ase merobelion siya masikani yo mga kao mosombo Moses ogachirwe naende gatu alemira aso kwege na kori avere na koro konga gati mokire oganyetoko okiwa wanomo ngina kaisia avana avachokoro avamu avana twins togo semeri okuko kumoki wanga nanyetoko lida totega nago semeri okuko. Aba tokonya asembere meme yo kwa gachi nyumba sa gachirwe obasese ni nabonsi aba bege tokoboka soko ero mo yego yo ikira na iga twasabire bisibi aba tunya ne bons oyetera serie tarya yeso oyo romo torio ito mane.
shukuru mwema sana. Upewa chakula kila kiumbe, kila kitu kina mahali pake.